Le moto. Na ina mugu. Wewe kuja. Waja nikusaidie 20,000 uende uweke mguu. Na uweke ile mguu kubwa. Ndio ule mtu atumteremshe naye nyumbani haraka. Aya, meanwhile tuko na hapa na Mheshimiwa Sakaja. Wapi nduru ya governor wetu? Aya. Watu wa Ruaya mjambo. Ama vijana tulieni. Tulieni tawapanga. Aya, watu wa Ruaya wacha niseme hivi. Kwanza mimi